mnatumia a lot of money kwa projects zetu mnaziibia. Mnatuibia kama wasanii. Bastards. Mtatujua nyinyi. Personally mtanijua. Mkiniona piga kona buda. Piga kona. Bloody bastard. Pepo ulipenda. Na vile Yesu ametenda. Uwe ukamlenga wili. Sinajua sahi. Nimo zangu za sahi zimehit. Usijifanyo jasikia nabi. Ata mademu ameni nagi times three. Beautiful. I thought gospel was all about love. Nashangaa, any gospel gani watu wanablokiana? Cause nili realize size eta lini block bila sababu. It has to stop. I mean, kama tuna serve God, kama kwenu unajiita mtumishi wa Mungu, lead by example.